A very good evening, ladies and gentlemen. Jambodet welcomes you to Nairobi's Jomo Kenyatta International Airport. For your comfort and safety, please remain seated with your seatbelt securely fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt signs have been switched off. Remember to check through the seat pockets in front of you for any small personal items that you may have placed there during the flight. Smoking is not permitted until you reach a designated smoking area within this airport terminal. To minimize contact with touch point areas, the cabin crew will open the overhead lockers for you. This evacuation will be done in batches starting from the row seated next to the front exit. We do hope that you have enjoyed your flight with us and you hope to be of service to you in the near future. And on behalf of Jambojet, Captain James Karanja, being assisted by First Officer Willy Chamo, we'd like to sincerely thank you for choosing to fly with us and we wish you a lovely stay in Nairobi or your other destinations. Thank you very much and do have a lovely evening. Jambojet, your very wish in Nairobi, a new one, John Degger, Kumatai for Jomo Kenyatta. Tumefika mwisho wa safari yetu, tukitumai ya kwamba nyote mmefurahia safari hii na kwa mtatupa fursa nyingine ya kusafiri nanyi tena. Kwa usalama wenu, naomba mtulie vitini hadi ndege hii itakaposimama kabisa, kisha yametanda kuzimwa na hatimaye mlango kufunguliwa. Tuomba mtulie vitini hadi mhudumu wa ndege atakapokuja kufungua mabwaya la kuhifadhi mizigo. Kwa niaba ya shirika la ndege la Jambojet, tumani mkuu akiwa James Karanja akisaidiwa na Judy Chemou, tunapenda kuwashukuru sana kwa kuchagua kusafiri nasi na tutakieni makao mema hapa Nairobi au kwenye safari zenu za kuendelea. Asanteni sana na mwe na jioni njema. Thank you.